aliperformia walevi. Sasa mimi nashangaa mtu atoke kule Tanzania na hizo kelele zake zote. Wanyo TLD naona pia naye amerukwa na akili, ameanza kuwa kama kina Mwijaku, kina Doto Magari, wameachilia nywele kama waenda wazimu ambao hajielewi. So TLD naye amerudi kwa uchawa. Sasa hivi msanii anda club anaperformia mademu watatu juu ya stage na walevi. Wewe unaweza niambia nini bro? Alafu naona tupiga pigia tio sisi, are why you passing around my interview? Ule mtu alikuwa anapass around to interview yake ama alikuwa anapasa? Anapass through his interview. Anapass through his ana interview yake na anasema passing around bro. Which means sio mtu alikuwa anazungukia zungukia kwenye interview. Yes. Ambie TLD ajifunze Kiingereza. Bado angali sana mwenye alimleta Kenya hata mwenye alichoka. Ambie shilingi 10,000 amekuja kuperform Kenya. 10,000 wewe hata wena. Wewe nyumba yako unalipa 10,000? Kabisa. Na sasa yeye anapewa 10,000 anarudi kule na laki. What's up watu wangu wa nguvu? Tuko na Masful mwenyewe hapa Mama Village. Nataka tumuulize maswali mawili kidogo hivi. Bro vipi kwanza? Fresh inakwaje? Unyama zaidi. Unyama mwingi lakini kidogo mic unaweka mbali kidogo bro. Sio kwa mdomo, ndio kunilisha mic. Siko kulisha. Lakini sasa mbona unaweka paka kwa mdomo? Keep distance bro, hakuna kile ya magari. Keep distance, mic yenyewe ina occupy. Inachukua space. Yeah, niko fresh. Barida. Barafu. Atumeza kuna jamaa fulani kutoka Tanzania pala, ameza kutrend sana a couple of days pale kwa mtandao, anaitwa TLD. Ameza kufika Kenya. Je, unasemaje kuhusu hiyo story? Adi TLD. Yeah, yeah. Anaitwa Top in Da. Ani almaarufu anaitwa Top in Inda. So mimi nazambia TLD yani amekosa akili sana. Mimi niko namchukulia kama msanii mwenye anajielewa, msanii mpumbavu na kutuongelesha Kiingereza ambacho akieleweki hata mdani nani aongee Kiingereza. Amorapa. Unajua Amorapa Kiingereza chake kinaeleweka. So TLD at all, you know, I'm occupied today, I'm going on man after man, I'm going to buy some DJ from Nairobi, Kenya is calling me need interview. For what purpose? Amekuja leo, alikuja Kenya jana. Wajua chini alifanya kwa club? Aliperformia walevi. Aliperformia walevi tupu. Na hata tunajua hiyo unajua club inakuanga na mashabiki wake wenyewe. Lakini aliperformia walevi. Sasa mimi nashangaa mtu atoke kule Tanzania na hizo kelele zake zote. Wajua TLD naona pia naye amerukwa na akili, ameanza kuwa kama kina Mwijaku, kina Doto Magari, wameachilia nywele kama waenda wazimu ambao hajielewi. Au kina Doto Magari waambie waende watengeneze nywele zao, waache kuziachilia nywele. Atma East influencer wale ni machao wa Tanzania. So TLD na amerudi kwa uchawa. Sasa hivi msanii anda club anaperformia mademu watatu juu ya stage na walevi. Wewe unaweza niambia nini bro? Alafu naona tupigia tio sisi, are why you passing around my interview? Ule mtu alikuwa anapass around to interview yake ama alikuwa anapass away? Alikuwa anafanya nini? Anapass through his interview yake na anasema passing around bro. Which means sio mtu alikuwa anazungukia zungukia kwenye interview. Yes. Ambie TLD ajifunze Kiingereza. Bado angali sana mwenye alimleta Kenya hata mwenye alichoka. Kuperformia walevi bro. Na walevi tunajua hicho club chenyewe kinajaza watu. Walevi wanakuwa hapo. Sasa uwezi kuambia waleta crowd. So huyo bado angali. Labda huyo ni Manchanini, labda akisema ti mike namsongeshia karibu sana, sio na habari. Huyo Manchanini huyo kidogo. Nani huyo? Huyo TLD akisema oh your mic, you are putting mic across. No, ni upumbavu tu. Ana lolote, ni upumbavu tu, yani kujiona stati. Ati una check mimi zima bleed. Ni upumbavu bro. Ana body mwenyeka 1GB. Alafu akisonga nyuma, yo you know I bleed na kama mzee keep this as mic bro. Sasa hiyo zote ni za nini? Na sisi kitu ambacho tunakiongelea ni usikike unaongea nini? Ule ni mtoto mdogo ati kanzo yake sijui inatoka wapi. Mwambie TLD aache upumbavu. Na mkutoko Nairobi, aombe Mungu nisimkute akuwa ametravel. Make sure kama unataka kufanya kitu kikubwa bado wewe ungali. Kwenye game ulikuwa zamani lakini sasa hivi wewe ni mtoto mdogo sana. Kwenye game sasa hivi ni mtoto mdogo. Tuko na watu walivuma kwenye game, sawa? Ambie TLD ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana. Ambie shilingi 10,000 amekuja kuperform Kenya. 10,000 wewe hata wena. Wewe nyumba yako unalipa 10,000? Kabisa. Na sasa yeye anapewa 10,000 anarudi kule na laki. Aenda gaonye machao yake na Mwijaku awape kama 2,000 amempea milioni 2. Mwijaku anapiga kelele anamsifia Monday to Monday. Labda kwa sababu wewe ni Nairobi sasa hivi. Wewe ukikutana naye huyo TLD unamfanya?
ndamshika nimpige hicho kipara nywele zimee. Hiyo ndio naweza kumsaidia na nimwambie mwanaume ni ndevu. Yeah. Mwanaume sio kukaa soft, mjini atapaka mafuta. Yeah. Atapaka mafuta shehe. Eh, hey. Hapa ni mjini. Thank you guys, thank you guys.